Asante sana mabibi na mabwana. Leo nipo Chanika mtaa wa Ngobedi. Majumba sita, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami, nakuja na nyumba hii hapo mdau wangu. Kama jinsi unavyoiona, hiyo nyumba bwana inauzwa kwa bei poa kabisa ya milioni 17 tu za Tanzania. Unakuwa jipatia nyumba hiyo yenye vyumba vitatu vya kulala, kimoja hapo ni master sitting room, ina dining room, ina public toilet, na chumba kimoja kinakuwa ni master pamoja na jiko. Kama jinsi unavyoiona, hiyo mdau wangu mwenyewe amekwamia hapo, mdau wangu, bado magrili na finishing zingine, kwa bei ya milioni 17 tu za Tanzania. Unakuwa umejipatia nyumba hii mdau wangu, ambayo iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, location ndio hiyo, na ndo majirani ambao wapo katika hili eneo, watu wameshaanza kujenga katika hili eneo mdau wangu. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo. Bei ni milioni 17 tu za Tanzania. Utakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa, ambayo iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa inayoelekea Chanika Stendi. Ya, kama jinsi unavyoiona nyumba yenyewe ndio hiyo mdau wangu, na hawa ndio majirani ambao wamezunguka katika hili eneo mdau wangu. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo. Bei ni milioni 17 tu za Tanzania. Ngoja tuingie ndani uweze kujionea. Ya, hapa ndio sitting room, ni sitting room ya kibabe kabisa. Mwenyewe sema amekwama tu mdau wangu, ameshindwa kumalizia hii nyumba, lakini ina sitting pamoja na dining room. Ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja na kwa ni master, na sitting room na dining room kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona hapo wadau wangu, hii nyumba bwana imejengwa kisasa kabisa. Vyumba ni vinne wadau wangu, vyumba ni vinne.